Nimemdungia panty na tisho yake bigi tuko wawili kijani nafanya tu usafi nikimaliza shughuli na muuliza gani baby nidunge nini naeza dunga drone naeza dunga mini nisha diselecta na nisho ni kufiti kabla tutoke naitisha kiberiti na washa kinini natulia kwa kiti kabla ni realize John Shanza kumedi na to subscribe to fukiata 10k subscribers bana from the top it was about to daily ni daily this is mad man this is talent pure talent tuanze tena mbele ya haa tuende ati nimemdungia panty na tisho yake bigi tuko wawili kijani nafanya tu usafi nikimaliza shughuli na muuliza gani baby nidunge nini ati naeza dunga drone, naeza dunga mini nisha jiselecta na nisho ni kufiti kabla tutoke naitisha kiberiti na washa kinini okay. Natulia kwa kiti kabla ni realize John Shanza kumedi naanza kumcheki na macho zangu sexy nkiwaga mayeza na kagamoto sana sengine yo nilenga sengine ananilecta yana nipenda ananibembeleza ye unitaja baby mina mtaja hani majina zote kali najipiga marashi na make sure niko fine only for you sezite kwa na mababi, mabuda wakisos, mabuda wakona gari staki ganji, nataka good time malavi davi, mapenzi ya 30 mapenzi ya wawili, watatu labda baki don't interfere, nimekuja na kidungi na ukicheza flanta, kugeuza kichungi mnani check in at, kwani nyenye ni mabundi mabani na wajua vizuri mnangoja chance, ndo mruke ndani lakini too bad, Joe, minshamu why? Minshamu why?